Halo, karibu katika mfululizo wetu wa hesabu, na leo tupo katika topic inayojulikana kama statistic. Nini maana ya statistic? Tunavyoongelea statistic inamaanisha takwimu. Takwimu ni ukusanyaji wa data. Ukishazikusanya data, tunazichambua. Ukishazichambua, unaziweka katika summary form, vifupisho, alafu unaziwakilisha. Okay, kwa mfano, nataka kutambua wagonjwa wa malaria mkoa wa Dar es Salaam. Okay, nitatembea kila hospitali, kila wilaya, mfano wilaya Kinondoni, wilaya Ilala, Temeke. Nitaenda katika wilaya Ilala, nitachukua zile data. Hapo ndo nasema data collection, nitazikusanya. Nitazianalyze, nitazichambua. Nikizichambua na kugundua kwamba wagonjwa wa malaria katika wilaya Ilala, wasichana, wavulana na watoto ni jumla yao, idadi yao ni 80. Mwishowe naziweka katika summary, ina maana naziweka katika vifupisho. Nikivipisha nazi unganisha zile wilaya zangu, nagundua kwamba moja kwa moja mkoa wa Dar es Salaam una wagonjwa wa malaria 90,000. Kwa hiyo sasa nikishagundua wapo 90,000, naziwakilisha sasa. Kila mtu anatambua kwamba mkoa wa Dar es Salaam una wagonjwa wangapi? 90,000. Okay, mathematically tunasemaje maana statistic? Mathematics, mathematically, statistics is a branch of mathematics which deals with data collection, analyzation, summarization, and the presentation of a data. Kwa hiyo ni tawi la hesabu ambalo linahusika na ukusanyaji wa data, na collect data. Nataka kutambua wagonjwa wa malaria. Kwa hiyo nitaenda kila wilaya ya Kinondoni, wilaya Ilala, nitachambua, utapata idadi ya wagonjwa wa malaria. Analyze, kwa hiyo kuanalyze nazipambanua sasa, naanza kuzichambua wasichana, wavulana katika wilaya ya Kinondoni, katika wilaya ya Ilala, wapo wangapi wanaumwa malaria. Summarize, unaweka katika summary form, vifupisho, unaifupisha katika peji moja. Kwa mfano, kwa sababu kila wilaya utakuwa umechukua data kutoka kwenye karatasi mbalimbali. Sasa ukija ukikaa, unazisummarize, unataka kutengeza katika simu moja ambayo inawakilisha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mwisho, una present. Kwa maana unawaelezea watu ugonjwa.